Miongoni mwa vitu bora zaidi ambavyo vimewavutia mashabiki wa soka hapa nchini na hususan mashabiki wa klabu ya soka Yanga ni kiwango cha Mkongo man Maxi Nzengeli. Huyu Nzengeli anamfananisha na mchezaji Kylian Mbappe wa PSG pale nchini Ufaransa. Sasa jana Nzengeli aliweza kuonyesha kiwango bora zaidi hasa pande zote alikuwa akitokea, pande ya kulia na pande ya kushoto, ambapo alikuwa akicheza na klabu ya soka ya Azam. Nzengeli ameonekana kuwa bora zaidi kutokana na uwezo wake wa kutoa pasi za haraka na uwezo wake wa kupiga vyenga, hata kutumia akili nyingi zaidi kwenye kuwini mipira ambapo wanakutana na wapinzani wake. Baada ya mchezo kuisha, watu mbalimbali wale comment sana kuhusiana na kiwango cha Max Nzengeli, lakini miongoni mwa watu hao ni mchambuzi ambaye ni Amri Kiemba. Huyo alikuwa ni kiungo wa zamani wa klabu ya soka ya Kagera Sugar pamoja na Simba Sports Club. Amri Kiemba kupitia Sportsxtra ndani ya cloudsfm aliweza kutoa maoni yake kuhusiana na ubora wa kiungo huyu Max Nzengeli kwenye kikosi. Amri Kiemba alisema kuwa Max Nzengeli ameongeza ubunifu mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga, na ubunifu huu umeongezea maarifa zaidi wachezaji wa klabu ya soka Yanga pamoja na benchi zima la ufundi kuweza kuamua matokeo katika mchezo. Na ikumbuke kuwa jana Max Nzengeli aliweza kusababisha hatari nyingi ambazo hazikuweza kuzaa matunda, lakini baadaye dakika kuanzia 84 iliweza kuzaa matunda baada ya Stefan Azizi Ki kuweza kuandika bao la kwanza, ambapo baadaye pia dakika 89 Clement Mzize aliweza kupachika bao la pili. Amri Kiemba amesema Max Nzengeli ameongeza ubunifu kwenye kikosi cha Yanga. Ana jicho ambalo sio kila mchezaji anaweza kuwa nalo, kuona wapi apasie. Max ana energy ya kutosha wakati timu haina mpira. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kukaba kwenye nafasi na kuweza kutafuta mipira endapo timu inakuwa haina mpira. Yeye anatamani zaidi kuonyesha ile jitihada ya kuweza kuchukua mpira na kuweza kuanzisha mashambulizi kwa timu pinzani. Sasa tuendelee kuona ni kwa namna gani ambapo Max Nzengeli watazidi kumzungumzia, na sisi kama Zaidi TV tutakuletea taarifa zote ambazo zitakuwa zinajiri hapa hapa kwenye channel yetu pendwa kabisa. Cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe hapo chini, kulike video zetu, vile vile kucomment na kushare.